Ruto nia yake ni kuuza hii Kenya. That's why anafanya juu na chini. Anakutana na Kalonzo, anataka kutana na Raila ili aone, watu waone kwamba wamesasa alimiana na hao watu na wameelewana. Sisi bado tuko nyuma ya Raila Molo Dinga. Na tunasema ya kwamba mpaka siku ile baba ataongea na aseme ni amesalimiana na Ruto ama ameongea na Ruto, lakini la sivyo sisi hatutakubali kusambaratishwa kama wana ODM. Mimi nimesalimiana na Raila, sasa Raila ni ndugu yako, ndugu yangu. Raila ni ndugu yako ndio, lakini sisi si mandugu zako. Mandugu zako si wale wenye unawanyanyasa. Sisi hatusalimiani na Raila ufanye nini? Sisi bado hatutakusupport. Sisi kama wana ODM hatutakusupport because we know you are the man who have his own interest. You are the man who want to destroy this country. William Ruto must reduce the taxes of this country. William Ruto must listen to the people who voted for him. William Ruto must listen to the common wananchi. La sivyo sisi hatutakubali kuambiwa ati sababu ulisalimiana na Raila Amolo Odinga, sasa sisi tukufuate. That's why I want to appreciate my brother Babu Owino. Jana sisi jawaona kwa mkutano yote ambaye inahusika na watu wa Ruto. MPs wetu, tafadhali msiuze hii Kenya. Kama hiyo maneno itapelekwa kwa parliament, na sisi sote tunajuanga wakati mnaenda kupitisha motion munapewanga pesa 100,000. Sasa sisi tutasimama na msimamo wetu. Hata kama Raila ataenda ungane na Ruto, lakini sisi bado tutasimama na msimamo wetu. Tutasema no William Ruto to dictate Kenya. Tutasema no William Ruto to overtax Kenya. Even though hata atasalimiana na Raila Amolo Odinga.